Yes. Right. Yes, Benpol, Benpize miongoni mwa wasanii ambao wanasubiriwa hapa kwa hamu kabisa katika Choma Day Dodoma. Ndio huyo anadondoka. Ndio anadondoka hapo Benpol kwa ajili ya kuingia ndani sasa. Kwenda kwenye show. Shukrani. Hodi zimekaa. Nasubiriwa wewe tu uko ndani. Shukrani sana sana. Appreciate. Nataka tupite uonje nyama kidogo, hata mshachoma nyama sana, utashakula nyama sana. Nitafurahi sana. Nitafurahi sana na siku ile ulikuwa unaisubiria sana kwa hamu na imeshafika. Yeah. Watu wategemea nini juu? Wasanii kadhaa washafika na show ishaanza tayari. Kiukweli kwanza niacheni mimi nitembelee mpaka kama mimi nawaachia vile. Kaka, excuse kunipanda kwenye red carpet. Sometimes American media partner. Yes, bwana huyu ni Benpol, msanii ambaye alikuwa anasubiriwa kwa hamu na ndo amedondoka hapo. Kama unavyoona anakwenda kuonja nyama kidogo pale. Anaonja nyama kidogo, si unajua Choma Day. So Ben kama Ben anaonja nyama kidogo ile, si unajua? Baada hapo naekea red carpet kwa ajili ya kumaliza vitu vile vitatu. Yaani iko poa kabisa. Unaitwa nani kaka? Naitwa Mautekewe. Unapatikana maeneo gani? Dodoma hapa mbele niko Kalabash. Bwana, niambie. Mautekewe. Yeah. Tisha sana, tisha sana. Noma sana. Au sio? Noma sana. Bwana, naweza ngenda nazo hizi? Unaweza kuchukua. Wewe naye. Bwana Beni ameenjoy namna ambapo pia ameonja nyama. By the way, tuko Dodoma kwenye Choma Day na amefurahishwa na ametaka kuondoka kabisa na takeaway. Anaona mchoma nyama hapa kimuongezea nyama nyingine. Beni amefurahi sana na anatamani kuendelea kula nyama za washikaji ambao anaitwa Mau take away. Noma. Noma sana, mtoto wa Dodoma, Kalabash hapo. Noma sana. But zetu red carpet kwa ajili ya kupiga story na Benpol. September pia Benpol akiendelea kula nyama. Ben amekuwa na furaha sana. Nyama zimemfurahisha mpaka amechukua take away. So zetu red carpet kwa ajili ya kupiga naye story. Tupige naye story 1 2 3 jinsi ambavyo leo amejiandaa kwa ajili ya Choma Day. Napozungumzia Choma Day tunamzungumzia Benpol mwenyewe. Hapana, sitaki kwa mwanangu. Hapana. Ungefanya naye hapa pekee. Kapeti Beni nakwaje? Poa, mambo vipi? Go fresh. Kama kawa. Bwana kitu ambacho umetu surprise leo wakati tunaingia tu umeanza kuchoma kwanza mwenyewe uone kwamba mzigo ni wenyewe. Yeah. Kiukweli nimefurahi na natamani ningekuja mapema zaidi lakini sasa protocol za kikazi na nini zimenibana, lakini nilikuwa naona tu mapicha, mavideo na nini. Lakini nimepata nafasi hivi ya kuonja nyama, nimeenjoy sana. Okay. Safi sana. Sawa, Beni umefanya show nyingi sana Dodoma. Yeah. Najua leo ni siku ambayo pia ni special kwako. Pengine labda unaishughuliaje siku ya leo? Najua tunapozungumzia Dodoma tunamzungumzia Benpol. Siku ya leo kwenye Choma Day. Kwa kweli mimi nafurahi na nashukuru sana. Yaani mwitikio ni mkubwa sana. Upendo ni mkubwa sana. Yaani nikisema nielezee kwa maneno, yaani sitaweza kusema. Kwa yaani upendo ni mkubwa sana, hauelezeki. Yaani watu wamejitokeza kwa wingi, wafanyabiashara wamekamata fursa. Tumeshirikiana vizuri sana na wajasiriamali wa hapa pia Dodoma, wadau waheshimiwa. Kwa hiyo yaani kiukweli yaani maneno yananiisha media Kwa yani sijui nisemeje, lakini nashukuru sana kusema kweli kwa upendo huu mkubwa na kwa namna ambavyo tunashirikiana. Benpol tumezoea matamasha ya wasanii wanatengeneza stage, wanaperform, lakini tamasha kama hili limekuja kitofauti sana. Mapokeo yako yapo vipi? Hii ni nyama Choma Day. Wengi wanaanzisha tu festival za watu wanapanda stage na vitu kama hivyo, lakini hii imekuja kwa mtindo wa kipekee sana. Unajua kwa Dodoma utamaduni wa kuchoma nyama ni utamaduni ambao upo miaka nenda miaka rudi. Ni kawaida sana kila weekend kuna watu wanatoka nje ya mji kwenda kuchoma nyama au kwenda kula nyama zinazochomwa locally. Kwa hiyo sisi tulichokifanya, tumechukua ule utamaduni tumeweka kwenye mainstream. Yani tumeweka katika level zile za ma-concert kama tunayosikia kwenye radio, TV. Kwa hiyo tumealika wachomaji kutoka kila kona ya Dodoma, kila pembe ya Dodoma. Na katika zile wanasema recipes, vile vionjo wanavyoviwekaga huko nje ya miji tunapoenda, watuletee hapa. Kukiwa na ulinzi, kukiwa kuna mfumo ambao ni rasmi wa kukaa, tukiwa na ushirika pia na wafanyabiashara wengine na media kubwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio tulichokifanya. Kwa hiyo tumeshukuru kwa kuwa mwitikio umekuwa mkubwa na upendo ni mwingi. Kwa hiyo tunashukuru. Tulikuwa last time tunapiga story tuko kwenye ndinga, ukasema kwamba unatamani pia mikoa mingine ifanyike. Labda umeplan labda kwa mkoa mwingine utakwenda. Hilo ndio lengo la kwanza, lakini lengo la pili ni kuamsha, kwa sababu kila mkoa una tamaduni zake. Dodoma sisi tuna utamaduni ambao kwa namna moja ama nyingine unaweza kufanana na Umasai kwenye mambo ya kuchoma nyama na kula nyama na nini. Kwa hiyo pengine Iringa kunaweza kuwa na kitu kingine. Unaweza kuwa labda na utamaduni labda wa kuku au na vitu kama chochote kila ubata, unaweza kwenda sehemu nyingine ukakuta kuna utamaduni tofauti. Kwa hiyo lengo ni kuvichukua hivi vitu, kuviweka kwenye mainstream media na kuvipromote. Okay. Sawa, leo tuna special appearance ya Alikiba, usio? Pengine labda mashabiki wa Alikiba, watu wanatamani kujua labda kwa nini Alikiba, labda sio wasanii wengine kama wakina Harmonize na vitu kama hivyo. Nafahamu pia Harmonize ulishafanya naye collab na vitu kama hivyo. Hatujawahi kusikia collab yako kati yako na wewe na Alikiba. Okay. Leo pamoja na Choma Day katika washirika wetu tuna Powerhouse. Powerhouse wanafanya kazi moja kwa moja na Alikiba. Kwa katika ushirikiano ambao umetokea hapa katikati ya Choma Day na Powerhouse, tukapata hiyo privilege au hiyo nafasi ya kuwepo na Alikiba leo. Kwa hiyo ni kitu cha namna hiyo, lakini pia Alikiba ni mtu ambaye anapendwa sana Dodoma, ni rafiki wa Dodoma sana. Kwa hiyo naamini hata yeye pia atafurahia, na naamini pia ni nafasi ambayo angeipenda pia ama aliipenda pia kuja kukutana na mashabiki zake wa Dodoma, kwa sababu kweli tunamsupport sana Dodoma. Okay, speaking about collab, mara nyingi last time tuliyokusikia umefanya collab na Harmonize, kwa nini hayasiwe Alikiba? Alikiba ni mmoja kati ya wasanii wazuri sana. Utamani kufanya ngoma na Alikiba au atuje kusikia pia collab yako na Diamond Platnumz? Sofa kila kitu ni idea yenyewe inavyokuja. Unajua mimi sianzi kwanza kwa kumpoint mtu. Naanza kwanza na idea kwamba nataka kuimba nini na nani atafit. Hicho ndio kitu cha kwanza. Alafu baadaye ndio majina yanakuja. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyozungumza sijaweza kukutana, kwa sababu bado naendelea kwenye muziki. Siachi kesho ama leo, kadri ninavyojaliwa uzima ndio ambavyo naendelea kufanya. Kwa hiyo nitakutana siku mahali na idea ambayo nasema hapa anayefanya hali. Ndamvutia waya. Brother, sikiliza hii, unafishafahamu 1 2 and then from there ndo tunaenda. Hivyo hivyo wataka wasanii wengine. Okay. Ila swali langu la mwisho ila hapa. Last time tuliona unafanya kazi na mdogo wako Wise. Then hapa kama ukao kumpunguza fulani hivi. Na sasa hivi tumeona kama ukaribu unataka kurudi. Unatamani kuendelea kufanya kazi ama kumsukuma mdogo wako Wise? Wise hajawahi kupunguzwa kwa sababu Wise ni family. Yaani viwango vya ukaribu wa mimi na Wise vimeshatoka kwenye usanii. Sasa hivi viko kwenye familia. Yaani mimi naweza nikawa niko nje ya nchi, familia yangu ikaenda kwenye graduation yake, ikaenda kwenye kitu chake, umeona, au familia yake ikaja kwenye kitu cha mdogo wangu. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, tuko katika level hiyo. Kwa hiyo hakuna mtu amepunguzwa, hajaitokea. Deni, najua nyi wasanii kwa 50% au 60% mmehusika kabisa katika kuhakikisha kwamba event inakamilika kwa 100%. Maybe kuna muendelezo wa event kama hii kwa miaka mingine inayokuja kwa ukubwa huu ambao tumeona leo. lengo ni kuwepo kwa matukio kama haya mengi zaidi, kwa sababu kama unavyoona hapa ndani kuna wafanyabiashara sio chini ya 100. Ukichukua wachoma nyama, wawekezaji, maduka, mawakala. Kwa hiyo kuna wafanyabiashara, kuna mashirika ya umma, kuna wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo kuna watu wengi sana kupitia hii wanaweza tunaweza kusukumana. Kuna wasanii hapo, umeona, wapya, ambao wakatikati na wakubwa. Kwa hiyo kuna chain kubwa sana ya watu ambao wanafaidika. Kwa hiyo lengo ni kuwepo kwa vitu kama hivi vingi zaidi. Na niseme pia kipekee sana tunashukuru sana Mheshimiwa Patrobas Katambi, naibu waziri wa ajira, kazi na vijana, kwa support ambao ametupa na kwa namna ambavyo juzi tulivyoenda kwenye ofisi yake jana ametutia sana moyo na ametufungulia milango. Kwa hiyo hii sio tu kwa Benpol na waandaji wa Choma Day, ni kwa kijana yoyote. Kwa hiyo tushirikiane na viongozi wetu tuzidi kuinua wafanyabiashara na kuinua uchumi kwa ujumla. Okay, so Ben yuko haipo kwenye mahusiano, tutegemee Ben atakuja kuoa Dodoma kwamba tarudi nyumbani. Kuoa ni popote, moyo unajua, moyo wenyewe unachagua unapopenda. Kwa hiyo inaweza kutokea popote, hata sio tu Dodoma. Yani inaweza kwa Dodoma, inaweza kwa sema rudi nyumbani Dodoma kumenoga. Bana sana yangu kutoka kwa Frankie, zawadi yangu amenipatia. Asante sana Frankie bana. Frankie, hii kama ungeuza shilingi ngapi? Ungeuza kwa laki 1 na laki 2. Ungeuza kwa laki 1? Ndio. Sawa, basi mimi nitailipia kwa sababu sanaa lazima isapotiwe, au sio? Najua umenipa zawadi lakini mimi nataka kuchangia pia. So changia kiasi gani Benpol? Laki 1. Laki 1. Yeah. Bana jamaa sana. Aionyeshe, hebu muonyeshe Benpol. Bana Benpol mwenyewe kweli, bana Benpol ni yule mwenyewe. Ni kilo. Laki 1. Bana, yeah, kwa hiyo asante Frank. Cha muhimu zaidi nashukuru kwa upendo na kwa kujitoa kufanya hii. Lakini na mimi